Ebana, burudani bado zinaendelea hapa na hapa sasa hivi wasanii ndo wamefika wa kizazi kipya kutoka hapa nyumbani Zanzibar. By the way, tupo na mkongwe ambaye ameshafanya game kitambo hapa Zanzibar, anaitwa Spider Bashani. Si wengine kipindi anaimba ngoma, tulikuwa hatujazaliwa kipindi hicho way back. Ebana brother, mambo vipi? Ebana mambo safi ndugu yangu. Uko poa? Namshukuru Mwenyezi. Nafurahi kukuona hapa. Tupo pamoja kama unaona maandalizi yalivyokuwa, harakati jinsi zinavyoendelea na huu ndio mwanzo sasa hivi. Wanasema Waswahili ngombe hazeki maini. Hatimaye unavaa jezi, unarudi dimbani. Neno moja kwa Zanzibari na Watanzania kiujumla. Na waangalie kitu tutakachokifanya kwa sababu hata timu ambayo sasa hivi ina perform hapa wengi ni Wakongwe. Na wengi ambao wanakuja kusimama hapa ni Wakongwe. Kwa nataka kuonyesha kwamba mcoming ambao walikuwa wakifanya music zamani na Wakongwe tunapokuja kwenye jukwaa ni nini ambacho tunaweza kukiwakilisha. Kwa hiyo ndio jambo kubwa leo, waangalie Wakongwe nini ambao wanataka kufanya. Wakongwe nini wanakuja kufanya? Matayarisho ya hiki ambacho tunakuja kukifanya hapa. Of course unajua upo vizuri, way back unafanya hizi kazi. Kwa uchache sana ungetuambia labda Spider leo anakuja na ladha ya aina gani? Mimi niko pale pale kwa sababu unafanya aina ya muziki mbalimbali. Muziki wote wa aina ya Bongo Flava nafanya kwa sababu tu, lakini wanasema identity yangu mimi mwenyewe ni aina ya muziki wa mduara. Kwa hiyo nitaurudisha ule mduara ambao ulipotea zamani. Japo tunakuwa tuna usasa, lakini kuna vitu vipya ambavyo tumeviandaa, wapenzi nafikiri watakuja kuona. Eh bwana, asante sana brother, nisikuchoshe. Tuko pamoja, kusubiri kwenye stage bwana. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Haya. Anaitwa Spider Bashani, moja kati ya wasanii wa Kongo ambao back in the days walikuwa wakifanya poa. Of course wanasema ngombe hazeki maini. Hii ni MiniTalk.